juzi kuamkia jana. Kulikuwa na ugomvi hapa ndani. Kwa muda sana. Hasa sisi tulikuwa tumejituko kwa nyumba lakini tukazoea nikaona ni kama kawaida tu vile huwa anafanya. Kijana akatoka. Msichana akatoka tena. Wakagombana tu. Sisi tukakula usingizi katupata. Kuamka asubuhi karibu saa 2 tu kwa uzingizi na kwa mlango mtu anagonga. Nikafikiria ni majambazi wameniingilia. Hasa nikapuuza tu nikasema siwezi toka nje sasa hivi because ilikuwa saa 9 usiku. Mtu ameanguka kwa mlango yangu. Hasa ndiye akakuja haraka kunibishia. Amuka amuka uone mtu ameanguka hapo kwa mlango wako. Ai, nikashtuka, nikatoka nje. Kutoka nje nikakuja nikapata amelala pale. Alikuwa amedungwa hii sehemu. Alikuwa amedungwa hii sehemu visu na alikuwa amelalia hapo hiyo hii sehemu amelalia. Sasa aliteleza pale. Kuteleza na mapua ikaangalia chini. Hasa hiyo ni kama suffocation. Mzee alimuua na mama alikuwa wabidii sana. Kama majirani, tungependa serikali iingilie kati wa watu wasishikwe baadaye wakaachiliwa. Sisi tumekasirika. Wamama wa hapa tumesikia uchungu sana. Hata mwanaume kama tungemupata sijui wa mama tungemfanya aje. Na sikujua msichana kumbe amekaribisha mtu atamuua.